بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. leo tunaingia kwa mama yetu Ramla بنت أبي سفيان ambaye baada ya kutoka kwa sidatna Khadija tukaingia kwa sidatna Sauda, tukaingia kwa sidatna Aisha, tukaingia kwa sidatna Hafsa, tukaingia kwa sidatna Zainab bint Khuzaima, tukaingia kwa sidatna Ummu Salama, tukaingia sidatna Zainab bint Jahshi, tukaingia sidatna Juwairiya bint Harith, tukaingia sidatna Safia bint Huyai, na leo tuingia kwa sidatna Ramla bint Abi Sufyan maaruf Ummu Habiba. Huyu Ummu Habiba babake ni Abu Sufyan na mume wake ilikuwa akiitwa Ubaidullah bin Jahsh. Ubaidullah ama Ubaidillah bin Jahsh, yote ni kama kusema Abdallah na Abdullah na Abdillah, kusema Ubaidullah bin Jahsh. Na usema Ubaidillahi bin Jahsh. Na Ubaidillahi bin Jahsh. Na hawa yena mumake Ubaidillahi bin Jahsh waliposikia kwa mtumi ametumilizwa, walisilimu kwa haraka sana, kwa sababu walikuwa wanamjua kwa mtumi ni mkweli, ni muaminifu. Walishuhudia ukweli wake na uaminifu watu wote wa Maka. Watu wote wa Maka walijua mtumi ni mkweli, ni muaminifu, na huyo pia akashuhudia Ubaidillah bin Jahsh na Ramla. Lakini kitu cha kushangaza, babake Abu Sufyan alikataa, yeye alikataa kuslimu, na aliposikia kwa kuwa Ramla ameslimu na mume wake ameslimu, alizidi kuwa na chuki na machungu kwa mtoto wake na mume wake na mkwe wake. Na Abu Sufyan anajulikana kwa kuwa ndo bwana wa Quraysh. Hakufikiria jambo kama hili, kwa kuwa kuna siku atakhalifiwa yeye atakhalifiwa na mtu yote, aliona yeye ndo mtiio na mwenye kusikizwa. Lakini Ramla kwa Ummu Habiba, Mwenyezi Mungu alikunjua kifua chake kwa Uislamu, akajibisha wito wa haki. Hapo mwanzo mwanzo alisilimu, mwanzo mwanzo akawacha dini ya wazee wake, dini ya mababu zake, akawata masanamu alikuwa akisujudia soka Mwenyezi Mungu. Abu Sufyani alijitahidi sana, alitumia nguvu zote, akili yote, werevu yote, wakevu yote, amrudishe mtoto wake na mume wake katika dini ya wazee wao na mababu zao lakini hakuweza, sababu ile imani ilikuwa ishaingia ndani ya nyoyo zao, na imani ishakuingia haiwezi kuondoka. Hata wakakusanyika ulimwengu mzima, huwezi kutoa imani iliyovama ndani ya moyo. Abu Sufyan alipoona ameshindwa kumrudisha mwanawe Ummu Habiba Ramla na mume wake Ubaidillah bin Jahsh, basi alikasirikia mwanawe na mkwe wake, na akafanya ujeuri sana, na akaanza kuwadhiki na kuwalaumu na kufanya mambo mingi ambayo kwamba ni makruhu makruhu, na haswa kwa wale ambao kwamba walikuwa madhaifu. Katika kuendelea hali kama hini, na mtumi amejirisha ile dawa mtumi akaamrisha maswahaba wagure kwenda Habasha, naye Ummu Habiba naye akaenda Habasha kutoka Maka, yeye na mume wake Ubaidillah bin Jahsh pamoja na Abdallah bin Jahsh ndugu yake, wakaenda. Na Ummu Habiba alisikia uchungu sana kuiacha Maka, ambao kwamba ali uso wake ulikuwa na huzuni, majonzi, masikitiko, sababu Maka ndio mji wake anaopenda, Maka ndio alipozaliwa, Maka ndio alipokulia, Maka ndio alipoamini, Maka ndio aliposlimu kwa mkono mtume Muhammadul Amin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa wakaona atafanyaje, akaenda zake Habasha Ummu Habiba na Uislamu, na alipata tabu sana katika barabara, katika njia na mengineyo. Ummu Habiba akaishi vizuri
katika Habasha. Alhabasha nasema ni Ethiopia. Lakini kitu kilomshangaza, siku moja alilala akamota mume wake Obedillah, sura zake mbaya sana, sura za tisha. Akashtuka sana, akiamka asubuhi akamwambia mume wake amekuwa hali mbaya. Basi yule mume ndo akazidi kupotea, Obedillah bijashi akawa akaanza kuna pombe, shizi, tembo. Akawa tena aketi tena na Waislamu, uketi na Manaswara na Kristo wa Habasha, mpaka akamwambia mke wake. Maki alipotea, akawa hana tena imani, akaketi na Wakristo Manaswara, mwisho akamwambia mke wake Muhabiba, hakika mimi nimeangalia nikaona hakuna dini bora kama dini ya Kinaswara, dini ya Kikristo. Ah, Muhabiba kama siwezi kuongea dini hiyo. Akamba sasa sikiza ni mawili. Ima wewe Muhabiba uwe Mkristo, uwe kafiri, ama nikuache, nikupe talaka. Muhabiba akasema, hii ni ndoto uliona, kumota mume wangu, sura zake ni mbaya, umbo lake limekuwa baya, maki alishtuka usiku hiyo. Ndoto hii ilimshtua sana. Unajua muone mume wako sura zake mbaya, badilika, amekuwa tisha. Akabadilisha, akaona mambo mabaya sana. Aliposikia maneno kama haya, akamwambia, la, mimi siwezi kuacha dini ya Uislamu kama wewe utakuacha shauri zako. Basi siku hiyo Ubaidillah bijashi akartadi, akatoka katika Uislamu na akawa ni Mkristo, akaingia katika Ukristo na akamwepuka mke wake. Maskini Muhabiba amesafiri amkwenda na mume wake, akifika Ethiopia mume wake amemwacha, na huyu ameingia Uislamu, huyu ameingia katika Ukristo na kulewa na kuacha Uislamu. Yasikitisha sana ini. Na yeye kupeke yake na mume wake amekufa. Basi angalia ajabu tena. Mume wake kaendelea kafa kule kule, akafanya ni Mkristo. Hakufa ni Muislamu, Ubaidillah bijashi. Ameacha Uislamu. Tena ni haba zaidi kufa murtadi make. Mtumi akapata habari kwa kuwa bwana Muhabiba ameachana na mume wake. Sasa mume wake alimwambia, ima uwe Mnaswara ama nikuache. Akamwambia, fadhali uniache. Akamwacha na amelewa mlevi mpaka amekufa katika Ukristo na kulewa, na alihuzunika sana. Basi mtumi akawa anauliza habari za Muhajiri, anauliza habari za Najashi alivyofanya kwa Uislamu. Akamwambia, Najashi ameangalia vizuri, tena Najashi kwa Uislamu ameakirimu amani salama. Mtumi akazidi kumpenda na kumshimu Najashi, kumuona kwa kuwa ameangalia Uislamu vizuri, na mtu akamtia imani ile Najashi kwa kuona maswahaba. Tuba liman raani au raa marani. Mtume asema furaha na pepo na mtu mkubwa mwenye kuniona mimi ama kuona aliyoniona mimi. Mungu akamjalia Najashi naye akaslimu kwa siri, akamuislamu muwahid. Sasa mtume alipopelekea barua na akachagua maswahaba sita akapa barua, na moja alipelekewa na huyo Amr ibn Umayyah Dhamri. Walikwenda paka Najashi, Najashi akampokea vizuri, akamkirimu vizuri. Maana mtume aliamua kuandika barua, kuchora barua kuwapelekea wale maruasa na udhama na muluku wale wakubwa na maraisi na wafalme. Basi na huyo tena akawa amempa barua kutoka mtume na amechukua Najashi, na alipochukua barua aliondoka kwenye kiti chake akashika chini. Mwanzo akaichukua ile barua akaiweka kwenye macho yake kuheshimu na mahaba, na akadhihirisha Uislamu wazi. Mwanzo Muislimu kasiri si akadhihirisha wazi. Akasema, lao kama alikuwa anaweza kwenda kwa mtume ningekwenda na ngeketi kwa mtume na ngafanya nini, kichwa changu kikiweka juu la nyayo zake, yani kichwa kingekaa chini mtume aneke miguu yake. Gale hiyo alipokuwa na imani na Najashi, akamwandikia barua mtume, barua mzuri, akamwambia kwa mimi nimejibisha wito wako na mimi nimefanya, nimedhihirisha tauhidi. Haya, baada ya Shaslimu ashadhihirisha mwida huyo Amr ibn Umayyah Al-Dhamri, akatoa barua ya pili. Ha, barua pili nini? Amwambia Najashi, nataka uniakilishe, uniolee taukili, uniolee Muhabiba Ramla bint Abi Sufyan. Mtume akamwandikia barua kwa kufanya nini? Nataka uniakilishe kwa kumwa maki kuna taukili. Yaani mtu anaweza kuwa huko nchi za nje kisha akamwakilisha mtu hapa amuolee yule mke. Sio yule mke akapelekewa ama yakaja.
na Jashi alifurahi sana, aliona raha kuwakilishiwa kumuolea Umu Habiba, kumuolea mtume. Bas Umu Habiba kwa nyumbani, mwenda sikia mlango wagongwa. Gongwa nani? Mwenda kaja kijakazi, ambako vijakazi vanajakatika wale wanawake akiitwa Abraha. Bas yule Abraha kijakazi mwanamke akamwamkua mankuzi ya Kihabasha. Makihabasha walikuwa na lugha yao, Ethiopia wana lugha yao maalum. Kisha akamwambia mfalme, ameniambia nikwambie wewe kwa kuwa Muhammad Rasulullah ameandika barua ataka kukuoa wewe, na kwa hivyo na wewe mwakilishe mwenye kukuozesha. Basi alishutuka Umu Habiba, akapiga na mshangao. Angalia msimamo, hakufuata mume wake kwa kwenye mamekemertade mtoka kwa Uislamu kwa Kristo. Yeye ameshika dini kabisa, na yeye ndio wanawake ataka nao washike dini na msimamo, sio wache dini kwa sababu ya mume, ama mume wache dini kwa sababu ya mwanamke. Basi akatabasamu, akateka, na akaona kwa ndoto yake imekuwa. Maki aliota ndoto mbili. Ndoto ya kwanza alimuona mume wake yuko hali mbaya, sura mbaya, na ndoto ya pili aliota waitwa yaumal mu'minin, yaumal mu'minin, ameota. Yaani e mama waumini. Basi akwambia tena kitu, yaumal mu'minin. Lakini ushafahamu umul mu'minin ni azwaju nabii. Na akaona ndoto yake ni ndoto ya uhakika, si ndoto za ndoto za kirongo. Na imeona kweli huyu Abraham mngia kumpa habari kwa kuwa yule Najashi mfalme Habasha, kwa kuwa ni kweli utakuolewa na mtumi na umeakilishwa katika ndoa. Basi hapo alishtuka kwa Abraham, na akasubiri akangoja ile jawabu, na akamwambia Abraham tahiyata lashe, msalimie Najashi, kisha basharahu Allahu bilkhair, Mungu ampe bishara ya khairi, mwambie mmekubali kwa kuwa mimi nitaolewa na mtumi, taukili kuwakilishwa. Umu Habiba kaona kitu gani atampelekea, atampa zawadi Abraha kwa kuwa amemletea mume, maki mtakuletea mume, atakampa zawadi, amekuletea mume tuno, na amepa bishara mzuri. Akaona hakuna cha kumpa isipokuwa kuna bangili zake mbili za silver. Basi akazivua pale pale na akampa Abraha, akamwambia haya, kwa kuwa bishara ni habari mzuri, yani kama nishakubali. Unajua ukimpelekea mtu zawadi, ukimpa mtu zawadi umekubali, hata mtu akileta posa mkamwandaa, maana tushakubali posa. Lakini akaja hamkumpa maji, kwa sababu satana hawa hawakufurahi, hawakutaka. Na ndio wanaofanya kabila nyingine. Kabila nyingine ukienda kuposa, ukipawa maziwa maana ushakubaliwa, ukipawa maji hakuna, basi kazinge kazi ufanye. Wako kabila nyingine. Haya. Sasa akaambiwa, sasa wewe Umu Habiba wataka kumwakilisha nani ya kuozeshe wewe Ramla? Akasema mimi nataka nimwangalie mtu mzima ndio mwenye kuniwakilisha, yani kuniolea kwa niaba ya mtume. Akaona ni Khalid bin Sa'id bin al-As. Akaambia bwana, ndio niwakilishe, kuna taukili, nataka kuolewa na mtume mbele na Najashi, na Najashi akatolee mahari. Abraha karudi mbio, na huko amebeba, amepata zibangili mbili, na amepata habari mzuri kwa kuwa ashakubali kuolewa Umu Habiba, na ashamwakilisha mwenye kumwozesha ni Khalid bin Sa'id bin al-As. Na huko amepata vikuku vya bure, vya batunu, vya zawadi. Khalid bin Sa'id bin al-As aliposikia kwa Umu Habiba mwamba aende afunge ndoa pamoja na Najashi, huyu bwana alifurahi kwa mfunge ndoa mtumi, mwakilishe mtumi. Kwa sababu ajua maskini Umu Habiba mtihani lopata wa mume wake kurtadi kutoka kwa Islamu, shakafa na yeye si Muislamu. Na kaona kwa kwa Umu Habiba amemtambua yeye kumpa daraja kama ene. Haya, siku hiyo tena ikaanza kufanywa harusi katika holi kubwa, mahali nyumbani kwake Najashi anjitolee bwana kufungusimamia harusi ya mtumi sallallahu alaihi wasallam. Basi wale muhajirini waliokwenda Habasha, Ethiopia, wakahudhuria na nyuso zao wana furaha, wamsherekea mtume furaha, wao washerekea harusi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume yuko Madina, ilikuwa ni furaha. Na Najashi kisha akawalika watu wote, akawaambia ndooni
nyumbani kwangu tumpate kuozesha Mtume swalla salam. Kwa hiyo mwanamke almuhajira alkarima aswabira aladhima Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, mwenye kugura mkarimu mwenye kusubiri mkubwa Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Sasa msimamizi wao mkubwa wao Waislamu alikuwa muhajirina ni Jaafar bin Abi Talib, kijana cha miaka Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Na katika wale hudhuria ni yule aliyeleta barua Amr bin Umayyah Dhamri, ambaye Mtume ndio alomtuma yeye kumpa barua ili ampe Najashi, Najashi ndio amposee Mtume kwa Ummu Habiba. Na kama namna walivyomtuma Waislamu ambao kama muhajiri na Habasha wataka rudi katika mirudi ya miji ya Arabu baada kwa Waislamu shapana nguvu, basi ni hafla kwa ufupi ikawa hafla mzuri, hafla ambayo kwamba ya furaha kabisa, hafla iliyohudhuriwa na Najashi, ambao akamwambia sasa Najashi, jamaa anapenda kuwajulisha Muhammad bin Abdullah ameniandikia barua kwa kuwa mimi ni mwakilishe kumuozeshea au kumuolea Ummu Habiba bint Abi Sufyan. Kwa mimi niko tayari, mimi nimemwakilisha kumuozeshea, na akatoa mahari, kamba mahari nitatoa mimi, akatoa 400 dinari, yani dinari 400. Haya ni mahari makubwa sana, maana dinari moja ni karibu shilingi 22 mpaka 25. Sasa fanya hesabu, 400 dinari. Haya ndio kwa mahari makubwa aliyotolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najashi akamimina zile pesa, akasema, haya, hizi pesa za mahari namtolea Mtume, nani atazishika ampe Ummu Habiba? Watu wote wakasema Khalid bin Sa'id bin As, maana alikuwa mzee akaheshimiwa watu wazima. Basi Najashi akamwambia Khalid, haya, muozeshe Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalid akafanya tawkil, akamwakilisha Ummu Habiba katika kumuolea Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Nini fanya tawkili? Akasema, mimi nimejibisha kwa ile ambayo kwamba Mtume ameita na nimemwozesha Ummu Habiba, mimi ndo tawkili. Najashi akachukua ile mahari ya Ummu Habiba pesa, akasikabidhi Khalid, baada akabidhi akampa mwenyewe. Kwa hivyo kuanzia siku hiyo Ummu Habiba akawa ni mke wa Mtume Muhammad swalla Allahu alayhi wasallam. Najashi kwa ile furaha akaandaa lima kubwa, na akaalika watu wote, akaambia, njooni mule chakula kwa mnasaba wa harusi ya Mtume kumuoa Ummu Habiba. Wakaja watu wakapiga lima yao pale chakula chao, bakala, wakafurahi, wakaondoka nao kwa na furaha, wameridhia. Ummu Habiba akachukua mahari yake ambayo 400 dinari, karibu hizo 1400 karibu. Basi na wale wanawake wa Najashi wakaanza kumpekea tunu na zawadi. Abra akampelekea wenye kupelekea mafuta mazuri, maambari, wajua tena maudi, na hivi kila mtu tena akatoa tunu yake, na Ummu Habiba akapokea zawadi kutoka kwa wale wanawake na vijakazi wa mfalme. Kwa ile furaha yake Ummu Habiba, katika zile 400 dinari akatoa 50 dinari akampa tena Abra, akamwambia, chukua baada zikuku za fedha zile za sivyo, maana hizi pia nakupata tena zawadi. Akaba mimi siku ile nilipokupa zikuku ilikuwa sina kingine ndio kukupa zile, ilikuwa sina mali, kwa sasa na hizi pia 50 dinari pia sichukue, utakusaidia. Huyu Abraham mwanamke akakataa, kama sitaki mimi, akamba sitaki bwana, akatoa sanduku ambapo kama alikuwa nazo, kama mimi nazo pesa, bwana lazima utukue bwana. Akamba, la, mimi mfalme ananiambia sikukalifishe, sikuthakilishe, sikukalifishe chote, na mimi sikuthakilishe chote, na mimi ndio nasimamia nguo zake, haja zake, na mimi pia nimesilimu sema Mwenyezi Mungu. Basi Najashi akaambia leo wake zake na vijakazi, kila mwenye mafuta mazuri, kila mwenye manukato ampelekee Ummu Habiba. Basi akaanza kumpelekea tena. Poko siku ya pili Ummu Habiba asema, nimeletewa maudi tele na maambaro, jua wanawake apenda sana audi, apenda sana mafuta mazuri. Utaona katika madressing ya kumejaa mafuta mazuri, kumejaa udi, udi minal ali, udi minal ghali, kuna ali na ghali, kama alivyosema mzee, ali na ghali. Ghali bei yake ya juu, na ali high class, maana kwa hali ya juu kabisa. Kisha Abraha mwanamke akamwambia Habiba, mimi na haja moja kwa kwe
akaba mimi na haja moja, nataka ukenda kwa mtume umpe salamu, umwambie Abra kusalimu. Na tena na umwambie mtume, mimi nimeshafuata dini yake. Sasa Umuhabiba aandaa safari ya kwenda Madina. Umuhabiba akamfanya pole, akampenda sana huyo Abraha. Nasema na huyo ndio aliyoniandalia safari. Maana ndio yule mwenye kunipangia nguo, kunipangia safari, kunipamba, kunisimamia. Maana Abraha alikuwa ndio akimsimamia sana. Tena angalia ajabu. Kila kija ambaye usisahau salamu zangu kwa mtume, usisahau, mwambie mtume namsalimia na mwambie ameshafuata dini yake, kila sapa salamu za mtume. Basi Umuhabiba tena karudi zake Madina kwa mtume Muhammad, akavuka bahari ile Red Sea. Alipokuja kwa mtume akampa habari ile posa na mambo yote, na mwisho akampa salamu za Abraha. Akamwambia Abraha kusalimu sana. Akamwambia baada ya salamu amesilimu. Mtume akamba wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipe mpe ne salamu na rahma. Mtu akikumtakwambia fulani akusalimu, mwambie alaika wa alayhi salam kama mwanamume, kama mwanamke alaika wa alayha salam, na kama ni mwanamke mwambie alaiki. Sasa tafuata ile dhamiri. Ikiwa mwanamke amekupa salamu za mwanamke, utamwambia alaika wa alayhi salam. Ikiwa mwanamke amekupa salamu za mwanamume, alaiki wa alayhi salam. Ikiwa mwanamume amekupa salamu za mwanamke, alaika wa alayha salam. Ikiwa mwanamume amekupa salamu za mwanamume, alaika wa alayhi salam. Sasa tena akaanza kuondoka kujiandaa na Uislamu, kuacha Habasha na kwenda kwao. Na Najashi akawaaga, na akatuma wale wasimamizi wao ili washindikize. Wakapanda katika jahazi mbili na akaambia unyute gharama safari kaandalee Najashi ili kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka kushindikiza na ile muhajirina, wakatoka na tu Habasha pia kwenda Madina kwa mtume kumshirikiza bibi harusi. Bas mtume sala salam wakaenda mpaka Madina na mtume akawapokea, na alipoona wale mahabasha mtume akahuandaa mwenyewe. Masamba mbona nataka hawa walikuwa watu wangu wakiheshimu hao. Mtume alifurahi sana kuona muhajirina wamerudi kwa furaha na kwa amani, na kumwangalia Umuhabiba amepanda katika haudaji ile ngamia imefinikwa kabisa, na akawa na haya sana kuona waumini na kupambana. Wajua tena bibi harusi siona haya. Bibi harusi kihana haya basi huyo ana moshi atakatupiga tarubini atuangalie kuna nani salama. Ule msafara ulifika Madina, basi pambizo Madina ikadhiri, wakapokea watu wakubwa na habari zikaja kwa mtume na jeshi. Ule msafara wa Madina wakaambia mtume amekwenda Khaibar. Na wakaambiwa kwa kumepatikana ushindi huko Khaibar, mtume ameshinda Mayahudi, naambia karibu jeshi litarudi na kiongozi wao kamanda wao mtume kama Madina. Basi wale wakarudi kutoka Habasha wakapokewa na watu wa Madina kwa furaha na mpokezi. Haikufika muda siku muda onekana mtume ameingia pamoja na jeshi, na huko wana furaha. Make watu wa Madina na furaha mbili, furaha mtume amerudi salama, na furaha wale muhajirina pia amerudi salama kutoka Habasha. Na mtume alipokuta wale muhajirina kutoka Habasha alifurahi sana, hasa alipomona ami yake Jaafar bin Abi Talib. Mtume akamwambia ma adri bi ayma usarru bi fati Khaybar am khudumi Jaafar. Asema tasiju ni furahi nini? Ni furahi tumeshinda Khaybar ama ni furahi amekuja Jaafar? Furaha mbili za kushinda Khaybar na kuja Jaafar. Na Jaafar mtume alimwambia ashbahata khalqi wa khuluqi, alipata cheti na certificate na shahada kwa kweli amefanana na mtume kwa umbo na tabia. Ashbahata khalqi wa khuluqi, bio fananisho na mtume. Sheikh, ni furaha ile hiyo, ni mzuri mtume amesifiwa na Mwenyezi Mungu mzuri, wa inna kala la khuluqi adhim kana hasana nasi khalqan wa khuluqa, kisha leo fananisho na bio kifananisho na ni huyo tu na ekta tu, tasikia ekta si muislamu, fanana na ekta fulani, bio mwanangu tu ekta fulani. Alienjoy mtu fulani, basi na yota tasema mimi utajionyesha kwa ni excesses, bado kwa act tu. Sasa kwa Jaafar alipoambia hivyo, unajua alifurahi, alifanya nini? Akaanza kucheza kwa mguu mmoja,
akacheza zamuni, ndio mtu wa kwanza aliyecheza zamuni ni Jaafar bin Abi Talib. Haya, akaambia na nanu na sinali, anta minni wa ana mink, wewe atokana na mimi na mimi natokana na wewe. Na sinali akaanza kucheza kwa nguvu moja tena na Zaid ibn Hatim, kama anta khuna wa maulana, wewe ndugu yetu na mwenye kuwa tuna sisi, na pia akafurahi. Yani wafurahi kusifiwa na mtume, kusifiwa na bwana mkubwa, wewe ni mkubwa, sio kusifiwa na dogo dogo hata kutukana kwamba, lakini kama bwana mkubwa amekusifu huwa umekukubali. Wakaanza kucheza tena, wazunguka dori na kucheza na mguu mmoja. Harusi ilikuwa kubwa ya kufurahikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutukuzwa. Basi Nathmani naye akajitolea. Nathmani akaangalia watu wanaompenda mtume. Huku Najashi jitolea lima na huku Nathmani anajitolea lima. Kwa harusi mtu akijitolea lima ni sunna, wanajitolea. Mtume ana kitu. Nathmani akatoa lima kwa sababu huyu muhabiba ni kijana cha miaka ya Abu Sufyani, mange family yake Mungu amemtukuza na amemuinua, amekuwa katika ummahatul mu'minin. Si machezo sana. Si machezo kwa wewe umul mu'minin, min ummahatil mu'minin. Hasa tumangali babake, babake kafiri, Abu Sufyan adni, mkubwa wa Makureshi. Yeye Abu Jahl alipokufa alipa yeye. Yeye mkubwa wa makafiri wa Makka. Haikumkunjua hiyo, haikufurahisha hiyo. Aliposikia kwa mtume amemuua mwanawe, basi ma hadha alfahlu la yuqda wanfu, au ma hadha alfahlu la yuqda wanfu. Akasema huyu Muhammad ni fahali, fahali la ngamia, hagongwi pua yake, hashikwi pua yake, hakatwi pua yake. Maki ile fahali, unajua gombe lile dume, ngamia mwanamume hakubali kushikwa pua ikiwa mwanamume, sababu tu mshika pua tumana ashairusha pua yake, yani aona kama kumdara hata wengine pia atakushikwa pua, yani aona kama umemnini hiyo sasa wewe umemdharau, tumana kimshika pua tumana huruka. Kama Muhammad hashiki pua yake sasa, shaka sema eh aya na Muhammad ibn Sharif, asa Muhammad ni mtukufu bwana, harudishi huyo kabisa. Amefurahi pamoja na ukafiri wake, lakini najua kwa kuwa amepata kufu yake. Tukiendelea, hatumangalia Abu Sufyan aenda kumzuru mwanawe. Ilikuwa kuna mkataba baina mtume na Makureshi wa Bani Bakri na Bani Khuzaa. Bani Khuzaa ameingia kwa mtume Bani Bakri, kisha wale watu waliingia kwa mtume wako katika insurance na dhima mtume, na Bani Bakri wako dhima Makureshi katika ahadi. Lakini Bani Bakri akaua mtu wa Khuzaa katoka vita, na mtume sasa akataka kufunga jeshi kwenda kupambana na Makureshi. Makureshi akamwambia Abu Sufyan, haraka nenda kwa mtume ukazume naye asipige vita, tutatoa kama kuna faini kuna chote, lakini wewe nenda, mwanao ameolewa na mtume. Abu Sufyan akaja zake paka Madina, ili mwanzo aseme angie kwa mwanawe Muhabiba kisha ndaka muone mtume, ama mwanawe Muhabiba ampeleke kwa mtume, ama pengine atamuona mtume kwa mwanawe Muhabiba Ramla azunge naye. Basi akenda Abu Sufyan paka Madina kwa Muhabiba, akaingia kwa mwanawe, siku nyingi hajaonana naye, lakini akimwangalia mwana mwanawe sio sura zake za kawaida, ni hana raha na yeye, uso umekunja, amekasirika, ameghadhibika. Akasema mwanangu nani bwana, mbona imekuwa namna hii? Hajua hata aseme nini afanye nini. La tadri madha ta maki, na Muhabiba ameshukiwa kujula na babake, badala furahi ameshukiwa kusema ni kafiri, si Muislamu tena aje nyumba mtume. Kwa Muhabiba akashukiwa zaidi kushinda Busia, najua atampokea vizuri, atamwangalia vizuri, lakini akamstaajabu, anataka kumpa uso mzuri. Sasa Abu Sufyan akataka kuketi kwenye kitanda kwa mtume, hakuna makochi, hakuna majlisi, hakuna mazulia, hakuna mazuteka, hakuna majambi, hakuna mabusati, kuna chote. Ikabidi ataketi kwenye kitanda. Vile ataketi kwenye kitanda, kitanda mwenyewe ametandika ile bashiti ile bed cover mwenyewe ametandika. Bed cover ya mangozi ametandika. Alipomwona Abu Sufyan ataketi kwenye kitanda cha mtume, aliondoka mbio Muhabiba, akaondosha ile bed cover na ile shaka aliondosha. Kamba keti vivi kwenye kitanda, kuna bed cover ile. Abu Sufyan alishangaa, mwanangu aondosha bed cover na blanketi msiketie? Ya bunaya, ma adri araghibti bi anil firash amra au raghibti bi firashani. Akamba sasa sijui,
mimi sifai kuketi kwenye tandiko hili, yani bed cover hili mashitili, ama hili cover haifai kuketiwa na mimi make mawili. Ima mimi sifai kukaa katika mashitili na bed cover. Ama hili bed cover hili haifai kuketiwa na mimi moja katika mawili. Yani hili bed cover haifai kuketiwa na mimi mashiti, ama mimi sifai kuketi katika hili. Ima hili halifai kuketiwa na mimi, ama mimi sifai kuketi katika hili. Basi hapo hapo alimjibisha akamba bali wa firashu wa sallallahu alayhi wasallam anta rajulun mushrikun najis anta na gale msimamo mahaba. Akamba bwana hili tandiko la mtume bwana wewe ni mtu najis mushrike najisi inna mal mushrikun najis mimi najisi takithija katika brashiti la mtume wewe mtakava ufaye wewe kwa mispendi uketi katika leo watu gale mahaba ya mtume ameona mahaba ya mtume ni makubwa kushinda babake sikumdharau ni mahaba haya. Kwa sababu baba wajua mtu kama si Muislamu utakuwa na mahaba naye. Sina Bakr katika vita ya Badr atakuwa atapigana na mwanae Abdurrahman ambaye ndio tupigane. Haya. Sina Umar akamwa mjombake Al-As bin Hisham katika Badr. Abu Ubaida akamwa babake Khaswa. Lakini kwa si Muislamu, yani alikuwa na imani. Abu Sufyan alikasirika, akakasirika sana. Akamwambia wallahi ya Abunaya laqad asabaka sharru ba'd. Mwanangu wallahi we mwanangu umepata shari kubwa badangu. Atumpata shari. Kama bala saba ni kulu khairi pata kila khairi si shari. Mungu ameniongoza kwa imani, Mungu ameniongoza kwa Uislamu. Basi Abu Sufyani alitoka kwa hasira bali hakumwambia lena alolitaka. Na huyo muhabiba naye amebakia amenyamaza, ametulia, ameathirika sana kumuona kwa kuwa babake siku nyingi hajamuona. Toka gure kwenda Habasha na alipopambanua baina yake na babake na leo muona na kuweza kumpa uso mzuri kwa sababu alikuwa si Muislamu akampokea vizuri wala akamkirim kama alikuwa Muislamu. Lakini Uislamu unataka hata kama mzee wako si Muislamu mamako babako yataka uketi naye vizuri ashiruma maarufeni kama nana nao vizuri bwana yeye ni mzazi wako. Mambo matatu umeambiwa ikiwa Muislamu si Muislamu lazima uyatekeleze. Mwanzo wazazi wako kama si Muislamu lazima ufanye nini? Wakae na vizuri, uwasaidie, usitete na wao hata kama babako mamuketi na vizuri. Jambo la pili kama una amana pia usiwe khini. Sema ah si Muislamu ngoja tule mali yao, ngoja majepe. Sasa si Muislamu kama hiyo ndo. Na la tatu ahadi ukienda promise na yeye utekeleze. Ah Muislamu promise gani hata si Muislamu gani? Ahadi amana wazazi lazima ukae na vizuri hata kama si Muislamu. Hasa kwa Muislamu tukae nao vizuri eh ndio Mwenyezi Mungu atafurahi. Lakini angalia tena Mungu akamtia imani Abu Sufyan na yeye akaslimu na yeye akaslimu alipotoka akafirisha kana kaslimu katika Fatima kwa basi muhabiba alisujudu sida tu shukri asema alhamdulillah babangu na amesilimu roho yake imetulia kabisa nafsi yake imetulia kwa kuwa sasa nataka nimuone babangu sasa. Sasa pale kwa sina haja naye kusimisa sasa nataka nimuone. Mtume alipokwenda Fatima Maka naye akafuatana akaenda katika Fatima akaenda na mtume akaanza kusema mandakala dara bi Sufyan fa amin mwenye kuingia nyumba ya Sufyani ana amani kabisa. Mwenye kuingia nyumbani kwake ana amani. Mwenye kuingia Al-Kaaba ana amani. Mwenye kuingia Busfani kwa ni nani atakaye nyumba Busfani? Lakini Busfani mama alimwambia huyo apenda fakhari. Basi mwambieni mwenye kuingia nyumba Busfani ana amani. Baadaye ikapatikana huzuni ya kufa na Najashi. Sasa Jibril akamjilia mtumi akamwambia Najashi amekufa. Tena akamwambia atakamswalia salatul ghaib. Ndio swala kwanza aliswalia mtu hayo. Mtu kama kwa safari naweza kumswalia salatul baitil ghaib. Akaswalia salatul janaza. Na mtume akamwongezea na takbiri akasema Najashiwa yani alihuzunika sana maki lazima uzunike. Mtu amepokea maswahaba, mtu ametoa mahari, mtu amesilimu, mtu ako kila siku ya Eid akiwaleta mahaba sha Madina kuja kucheza kufurahia mtume na kusema Muhammad ibn Abdul Swali. Mtume alikuja Madina kuja kumpokea na mtume ndio kapenda mahaba sha Madina akahuandaa yeye anasema wao walikuwa wakitukuza watu wangu. Kwa kila Eid mahaba shotoka Ethiopia wakaenda Madina msikiti wa mtume akicheza na mtume akimuita Sidrat Aisha njoo tizame njoo angalie. Sidrat Aisha sema fikireni mimi mwanamke mdogo mimi naupenda machezo nikiona watu uangalia. Akaangalia paka kachoko Sidrat Aisha maana alikuwa hataki wajua wanawake wana fakhari ile kwa katika mabega ya mtume. Akasimama hata kachoko na mtume amesimama tu na Sidrat Aisha kwenye bega lake fikiria paka Aisha kama nishachoka Sidrat Aisha haya
tena msikile. Kwa hivyo imekuwa ni sunna wanawake pia wakiwa na taklisa na wakiwa na zamuni na wakiwa na zafa nao waangalie. Na mtu pia kuangalia ni sunna, sababu tumi pia aliangalia tena nicheza ndani ya msikiti. Ndio kumbuka Habib al-Jufri kwa jamaa mbrui akasikia kuna zamuni, asema ngoja nikaangalie. Kuangalia hasa naenda kufuata sunna mtume, sababu mtume alikuwa aliangalia mahabasha na mimi pia. Tena mahabasha akatusoma kihabasha lugha yao. Mtume akamwambia sasema nini? Akasema Muhammadun Abdul Saleh. Muhammad jamaa na mahabasha wakicheza, wakicheza kama Masai vile, wakiruka na mafumo vile. Uka na mafumo yao. Kimasai. Basi Umu Habiba alihuzunika sana aliposikia kwa kuwa Najashi. Yaani ukisema Habasha wa Ethiopia, yaani alihuzunika sana aliposikia mfalme Najashi wa Ethiopia amekufa, akahuzunika sana Umu Habiba, akakumbuka siku alipokuwa Habasha, akakumbuka siku alipopokea, alipokirimu, alipopa amani, akakumbuka siku ambapo kwamba Najashi alimpelekea posa. Maana ilimchoma sana, ilimgonga ndani ya moyo kifo cha Anajashi Umu Habiba. Na alifurahi akaona vipi harusi ilifanywa nyumbani kwake, na akatolea karamu na akatoa mali yake haswa. Maana Najashi alitoa pesa zake haswa Umu Habiba akahulia na huko akimwombea dua Anajashi mfalme Ethiopia, Mwenyezi Mungu amrahamu rahma kundufu kabisa, kwa sababu huyu Umu Habiba alipata mambo matatu. Alipata mambo matatu. Wengine wote hawakuyapata. Jambo la kwanza, alifanya taukili. Aliakilishwa kuolewa na yeye uko mbali. Anafanya taukili mbali. Na jambo la pili, mahari yake yalikuwa ni makubwa kushinda mahari ya watu wote bank. Yani pesa aliyopawa yeye mahari yake. Waliogea kwa 400 dirham. Yeye 400 dinar. Dinari ni kubwa kushinda mara 10 kwa 400 dirham. Lakini yeye amefurahi. Kwa hivyo jambo la kuwa ameolewa mbali, jambo la kuwakilishwa, jambo la mahari yake yalikuwa makubwa, na jambo la kuwa lima yake pia ilikuwa ni kubwa kabisa. Umu Habiba akahuzunika kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu alipokufa mtume Madina iliingia giza. Umu Habiba akahuzunika sana kwa mtume, na akaishi na Zahida, Abida, Khashia. Haya majina Zahida, Abida, Khashia, yani majina watu waweza kuitwa Zahida, Abida, Khashia, yani mwenye kupanyongo, mwenye kuabudu, mwenye kunyekea Mwenyezi Mungu. Alipokufa mtume, Umu Habiba akapata umri mrefu, akaishi kwa Sayyidina Bakar, Sayyidina Omar, Sayyidina Uthmani, Sayyidina Ali, mpaka Sayyidina Hassan, mpaka wakati Muawiya. Paka kata Muawiya akafa katika mwaka wa 44, na yeye amepitisha miaka 70, na ameketi umri mrefu, ambapo kwamba yeye aliishi kupenda Qur'ani na kuhifadhi na kujifundisha na kuwa mpokezi wa hadithi, na wala hakuteta sana na wake wa waumini wale wake za mtume, bali akoko nyumbani kwake akifanya mambo gani nyumbani? Abida, sajida, mutahajida, akifanya ibada, akisujudu, akifanya tahajud, akiinuka usiku, akifunga mchana, akitoa mali yake kwa ukarimu sana kwa mutajim. Angalia hao wamepata madrasa tu Muhammad, yani wana ukarimu. Na nyi wanawake, njooni fanyeni haya, mweni makarimu, mufunge, muinukeni usiku, mumsujudie Mwenyezi Mungu baada ya uhai mrefu wa zuhudi, mpenyongo, ujitunge, utoe mali. Basi Umu Muminina Ramla tena atakakufa. Basi alipotaka kufa, akaenda akamwita Sidatuna Aisha, akamwita Umu Salama, akamwambia Sidatuna Aisha, sikiza bwana, mimi nimekuita, wajua tulikuwa wakewenza, sasa kuna mambo mingi yametokea, tumevutana, tumegonga, jua tena mambo ya kewenza huwa ni balaa tu, mvutana fulana ta. Basi nakuomba kama nimekukosea unisamehe. Akaambia kama nimekosea nisamehe. Sidatuna Aisha akaambia mimi nimekusamehe na nimekuhalalishia hilo. Akaambia basi wewe umenifurahisha mimi na Mungu atakufurahisha. Sarartini sarakallah, wewe umenifurahisha mimi na Mungu afurahishe. Haya, hakutosheka Umu Habiba akampeleka salamu na Umu Salama, naye akamwambia hivyo hivyo bwana, wajua tena tumevutana
make akaitawala wenye zama ziwili, sisi tunaisha na Umu Salama, make wao wataakilisha. Unajua ukitaka jambo itaolewa kubwa, kwa Umu Salama ndo mkubwa chama chake na sisi tunaisha. Kwa hivyo akawaita hawa ili hawa watamwakilisha kwa wale wake wengine. Kama nimemkosea, na hii ni kawaida, wake wenza wako sana huvutana, eh, kama sisi tunaisha hunyunguzana, hushiriana, huambiana, wengine utiana mikononi, ndio kuna zimeruka ngumi tu kwa kiweza. Ni kawaida binadamu. Bas Muhabiba baada kuwasha samehewa na wake za mtumi. Na haya ni mambo ya kawaida. Ni kawaida mwanamke kuwa na wivu. Si jambo bia, si jambo la bina. Si jambo bina. Wala si jambo pia. Aliishi maisha mazuri, Mwenyezi Mungu amridhie Umu Habiba. Umu Habiba, mama mwenye kupendwa sana, na mama mwenye kupenda sana, na isi mgini Ramla bintu Abi Sufyan bin Harb. Asa inshallah tumekoma. Sasa tena taka tuingie kwa mgini tena Maimuna. Tukisha kumaliza Maimuna, tuingia Maria Tulkibituja. Maimuna naye ni katika wake wa mwisho wa mtumi Maimuna bintul Harith. Huu ndio mke wa mwisho wa Mtume Muhammad. So, yani baada ya Maimuna hakuna tena aliolewa. Tena angalia ajabu ya Maimuna. Yeye ndio aliolewa mwisho na ndio aliyokufa mwisho. Yeye ndio aliolewa mwisho na ndio. Na ajabu ya pili, pale mahali palipofungwa hema, Mke Mtume alikuwa atakumwa Maka, Makoresha akamkatalia, "Mimi nitakuoa." Akamwambia, "Oa nje." Pale alipoolewa hapo karibu na Tanima, hapo alipolewa, na tushukuru baba yetu al-Imam Rahis Muhammad, tulipokenda haja tulipeleka paka kaburi la Maimuna, kama hili kaburi lake tukafanya ziara Maimuna. Basi angalia ajabu, alipaka mke wa mwisho amekufa mwisho, pale alipolewa amekufa pale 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 na gazika pale pale. Ha, Mungu akamjalia akaenda Madina, akatoka sababu akaenda kafa pale, akazikwa pale pale alipolewa, ndio alipokufa. Na huyo ana jambo kubwa sana Maimuna alifanya, jambo la nyele zake. Inshallah teleleza alifanya nini nyele zake. Mwenyezi Mungu ajalie mina ladina stamana qawla fatabuna sana. Wallahu wa rasuluhu alam.